Mbatu? Kwa masietuwa ni ito wa faith wa mwaki mwandiki katika chama cha Kenya County Government Workers Union Kitui chapter. Mnani wa umundi nitu atembea mwisi ni maa OCPD na maa County Commissioner. Natuwa tuwa balua ni kukukona nyana kila chende mitandao ni kana adhuko mimaitu, ala ni members maitu, ni makumwa mwavisini, ni kuondwa sababu ite kueleweka. To put public on notice, kana adhuko mimaa silikali maandika wanamotala tala. Na payungwa unduvato onyeka, mundu waka vindesi ya kano ama threaten, kana kamo mali obisini, undulo kuigua kuenda. Nilo na OCPD na esapyo, natuwa mwambia kana, mubango huo ndoto na kwethi ya wao kumi ya mtu kumi obisini. Tathuko yuma akaunti tuka au kaunta with all the force. Tathuko yuma akaunti. Nitu suspect kana maundwano maodhodhewe ni amwe ala memo obisini. Ala governor Malombe wa appointi lima mutethe esi wea. Akiba nubako mutethe esi wea. Maambia kutuwa kau kwa athuko mi. Tuendo maputo notice kana maende yana chuma endesye ni moto kuthiku mali obisini toma kuwe nono mwana appointed toma kuwa tomo malu chenza nemo maruti yetu endesa nondo uthuku mwa gavana Malombe ndo isiewa ni mundu ona waiver paha katika county government ya Kitui. Tuyawea ta union kana funding kana ndwa no makuthi mablongers ya makuthi mewapua athuku mima silikali mefandwa from within and from without. Na chuchende yao ni to call out those names. Si ala mende seki nojuko sponsor ndo. Ni kana mende na kuintimidate ya thukumi. Nondo kiechende chuku itakuende na chana angewe ya wa Malombe. Weze kuitha yano meka tika support maguma ule mwavisini. Na ta union kinojutuwe kete kila onabatiti. Tuwe na OCPD obisini kwake. Na netuwe thia tuwe kategori koo. Natuwa mutabia kana ndaka atete kwetikilia eni maandamano makuhusu mudhuko miwa akaunti kuwa kwa atakiwa. Nondo mudhuko miwa silikali ande kwa wana mitala tala. Na wala wena ishu na adhuko miwa silikali ate mitala tala. Edha ni makosete maate ndiwe keubisi lagi itike maandamano.